kakurua noroboti kurua se ensemo ya Nairobi ase ensemelia ya Mathare ase nkomanyi wabuna kuikabono iga abantu ikomi niko basiria magimabo kubatikana nimpure nyingi yue genderete kwene kikwa na abantu ange chiribu emeronge tano nomo bago kunwa amo nimbura yue genderete kwene kikwa enyingi na abaiga kusumbu baro yuiga nime ya se county ya Nairobi yoka. So we urge people not to wait to be moved, but to actually move themselves. Tafadhali msingoje kusongeshwa. Kama pale huko, jana kulinyesha, unafikiri leo ni safe, leo labda mvua itakuwa.